Okay, karibu ndugu mtazamaji katika somo namba 2 kwa ajili ya kujifunza namna ya kufanya operation katika Adobe Photoshop. Sasa katika hii Adobe Photoshop, hii katika lesson namba 2, hapa tutajifunza namna ya kubadilisha hii background color hii ambayo inatuzunguka hapa, hii rangi ambayo tofauti na hii picha. Kisha baada hapo tutakuja kuangalia namna ya kuzurumia hizi tab. Sasa katika operation ya hizi ya hizi tab ambazo ziko hapa, kisha tutakuja kuangalia hizi section ama tool ambazo ziko huku. Pia kuna case ya option, kuna menu hapa nayo inakuwaje, kwa hiyo tutakuja kuangalia moja baada nyingine kitu cha kufanya. Lakini kwanza kabisa kwa sasa tuendelee na hii operation ya hapa. Sehemu hii ya kwanza kabisa katika namna kubadilisha hii case interface ya Adobe Photoshop direct click. Hii kuna black color, ni hii hapa, kuna dark color, kuna medium kama ni gray, kuna light gray hii hapa, pia kuna custom hii. Pia unaweza kuhitaji rangi nyingine ambayo tofauti na hizi ambazo zimekuwa listed hapa. Utakuja kwenye select custom color. Kwenye select custom color utakuja unaweza kuselect rangi yote katika hizi, kama utaka blue iliyoiva sana utaweka huko kwenye angle. Kisha rangi nyingine ambayo unahitaji itakuja kukionyesha hapa, lakini current inaonyesha new iko huko, lakini baada ya click hivi inabadilika kabisa. Utahitaji rangi nyingine tofauti na hii, itakuja kwenye custom color, uta press hapa, okay, new red, okay, itakuwa hivi. Sasa hii ni interface, namna ya kubadili color katika interface. Kwa katika hapa namna ya kubadili rangi katika interface ya Adobe Photoshop ambayo unaitumia. Kwa hiyo hii ni namna moja wapo ya kuinteract. Na hii sio supportive sana, lakini kwa ajili ya watu ambao wanayo matatizo ya macho, kwa hiyo kwa ajili ya kuweza ku manage interface isiweze kufanya distraction ama ku destroy zile photoreceptor cells, sasa tuna jaribu kuendana na rangi ambayo unaona inaendana na mazingira ama hali uliyokuwa nayo, kuanza kubadilisha kutokana na uhitaji uliokuwa nao. Kwa hiyo kama hivi, wewe sasa ni namna ya kuweka rangi ambayo unahitaji. Kama unahitaji rangi nyeusi kabisa, utakuta green iliyokolea, kwa ni just selection ya rangi ambazo unazihitaji na kisha okay, inakaa hivi. Lakini hii ni green, lakini pia unaweza kubadilisha karoli katika black. Mimi napenda black kwa sababu inasaidia katika kesi ya macho na katika kesi ya visibility inaonekana vizuri. Sasa katika interface hii, hii ni sehemu hii ya tumeangalia. Inayofuatia tutakuja kuangalia itakuwa ni lesson ama somo la 3 ama lesson 3 kando by Photoshop katika kesi ya kutumia hizi tabu za huku juu, na taziangalia in general, lakini na kwa kiujumla, lakini sio kwamba kila moja inafanya kazi gani, hapana.